Mr. President, ikiwa unataka kuokoa wale waheshimiwa wenye walipiga yes, kama unataka inji itulie, Your Excellency, sio finance bill peke yake. Wakenya wako na hasira kwa sababu ya wizi ya hali ya juu ambayo inafanywa na mawaziri wako. Wakati Linturi, waziri wako, alileta wizi wa mbolea, nikainua sauti, alafu bunge ikakataa kumungoa yule Linturi, hiyo hasira kwa Linturi na wale mawaziri wengine ambao ni waizi kama yeye, ndio inaleta hii shida yenye unaona wa Kenya. Namba mbili, Mr. President, wale waheshimiwa ambao wako karibu na wewe, ambao kwa muda kidogo, 1.5 years, maisha yao imependuka, walikuwa watu wa kawaida, lakini siku hizi wamekuwa matajiri wa kupindukia. Hata Didmus Barasa amenunua ndege, wengi hatuwaoni chini tena, wanapitia huko juu, wengine wanaenda kwa harambe kama ya leo, hatoi kulingana na uwezo wake, anatoa kuja kuonyesha watu kwamba yeye ndio mwizi mwenye ameiba sana. Mr. President, how can a normal member of parliament aende katika harambe na atoe milioni 20 kwa kanisa moja, na atoke hapo aende kwa kanisa inayofuata anapatia padri gari mpya pie ya Prado? Hii sura mbaya, Your Excellency, prevail upon your MPs to stop displaying wealth which they have not earned. They are displaying health yenye wameibia hawa watu maskini, hawa watu hawasikii vizuri. Mr. Khalwale, Senator wa Kakamega, nilikuwa nadhani mtu akisoma kwa daktari anaenda juu kidogo. Inawezekanaje wewe Khalwale unakoka siasa hii muda mrefu yote, unaongea uongo mchana? Najua nimekuwa nikiona hiyo story ya 20 million for a very long time, about 2 weeks now. Yani Khalwale auamini waumini wa kanisa tukiungana tutasachanga hata 50 million you don't believe in, because wewe shida yako una believe kwa uchawi. Unajua ukisoma sana ukwe daktari, alafu rudi nyuma uende zero. Ila usema ziju unachinja ngome ndio uingie ndani, ziju ndio upate nini, ziju ufanye nini. Ukirudi kwa uchawi, hiyo ndio confusion uko naye. Number 2, Mr. Khalwale nao wote wananikashifu. 20 million ilikuwa pesa yote ya mchango. In fact, hiyo kanisa ilikuwa imechanga 14 million. Sisi tunaenda tukongezea ya juu na marafiki na watu wengi wenye tunaamini kanisani. Number 2, Khalwale, mimi ni mtu, usiniulize ati nilitoa pesa kutoka kanisani. Nimekuwa nikifanya hiyo kazi before nikuwe mbunge. Niliona discussion mingi hapo, naona sasa utaenda hata hiyo maneno ya saa. Angalia hiyo saa nilinua wichia. I bought my Range Rover, my first Range Rover when I used to 22 years old. So msijisumbue na vitu zingine. Na mimi nataka niwaulize, hii Nairobi, Eldoret, Kakamega, Mombasa, hii mabuilding yote ukipanda kwa roko unaona imejaa all over. Unajua wenyewe? Why Sudi? Why do you have to ask me? Kwani muamini mimi niko na akili? Kwanza inamaanisha kuna kitu unajua kushinda nyinyi watu wengi. So please tuache kuingiliana vitu ya upuzi. So mnataka tutembee mguu wote ama mnaona? Unajua wewe Khalwale, shida nimegundua pia unaamini kwa umaskini. So many people wenye unaona wanaongea saa yote matope ni kwa sababu wanaamini kwa umaskini, hawana matumaini. Ndugu yangu Khalwale, afadhali hata ungewacha kazi ya siasa na ufungue clinic, labda ungekuwa better. Wewe mtu mzima, kanigoni nimesema sitajibu hao wengine kwa sababu labda waelewi,
Nilikuwa naona hata wengine wanapiga kelele hapo wale watoto wetu nikasema hawa labda hiyo hawataelewa. Na mimi naombaa watoto pia wajue biashara, wajifunze mambo mingi. I've worked from when I was 14 years my friend. Nilifungua biashara yangu ya kwanza na matunda na vitu mingi. So wacha kunikashifu ati sijui 20 million. 20 million ni pesa kidogo. Kanisa wenyewe walikuwa wamechanga pesa mingi sana. Sisi kwenda kwa maranda ya kanisa tuende kwa sababu tumekosa kazi ya kufanya. Mimi sijatosheka na zina chochote ya kusema ati nimetosheka. So Khalwale wacha nenda uganga. Amini Mungu kwanza. Na wacha propaganda wewe umekuwa mzee. Please wacha propaganda. Mr. President, ikiwa unataka kuokoa wale waheshimiwa wenye walipiga yes, kama unataka inji itulie, Your Excellency, sio finance bill peke yake. Wakenya wako na hasira kwa sababu ya wizi ya hali ya juu ambayo inafanywa na mawaziri wako. Wakati Linturi, waziri wako, alileta wizi wa mbolea, nikainua sauti, alafu bunge ikakataa kumungoa yule Linturi. Hiyo hasira kwa Linturi na wale mawaziri wengine ambao ni waizi kama yeye, ndio inaleta hii shida yenye unaona wa Kenya. Namba mbili, Mr. President, wale waheshimiwa ambao wako karibu na wewe, ambao kwa muda kidogo, 1.5 years, maisha yao imependuka, walikuwa watu wa kawaida, lakini siku hizi wamekuwa matajiri wa kupindukia. Hata Didmus Barasa amenunua ndege, wengi hatuwaoni chini tena, wanapitia huko juu, wengine wanaenda kwa harambee kama ya leo. Hatoi kulingana na uwezo wake, anatoa kuja kuonyesha watu kwamba yeye ndio mwizi mwenye ameiba sana. Mr. President, how can a normal member of parliament aende katika harambee na atoe milioni 20 kwa kanisa moja, na atoke hapo aende kwa kanisa inayofuata anapatia padri gari mpya pie ya Prado? Hii sura mbaya, Your Excellency, prevail upon your MPs to stop displaying wealth which they have not earned. They are displaying health yenye wameibia hawa watu maskini, hawa watu hawasikii vizuri.